To that end, ito yung record of appeal, natuwa siya yung decision yun, natuwa yung wawandas just yun, na application. Edirite, the first priority, ni the employees. To an extent, yung wita ko take an overdraft. Sira, amigo, iku yung ini pala, zoma wera, nungtuba kweja. Na, in fact, piram nomba nila diploma na iku wanyo, may nilo, amigo, yon na kuwede. Secretary General na support ceremony, na na amiri de Frida, edri gawa na kawira, wanga zomu support, kuwa ruto support gawa na kawira. We come on to jalo, ya we wazi, na, wenkuwe, na wanga. Tiba neke te vifaa vya kutoa nyamashinani, na tuwa mpa wake la roba kutute edeli. Kiona ati ata, kwa kuriko teta ikulia. Million makana kata. Besa, iti kutoa ira iti kongana. Langu ni kusema ya kwamba, kwa viongozi wote ambao wako inje, wakuje huu ni mwaka mpya, our past is over, tufanye kazi kwa pamoja. Na MCS ambao tumekuwa nao hapa, ambao ni elected na wengine ni nominated, tumekubaliana ya kwamba wakuje wote walio inje, ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Including our MPs, kila mtu wako na kazi yake, njoni zote tuzungumzane na tuongee kwa pamoja, tufanye kazi, ili mtoto wa Meru waweze kufurahia. Our mantra hapa Meru is Meru must be happy, and tuwe na unity ya purpose ya kuwa sisi haja yetu ama lengo letu ni ku make sure ya kwamba our people ama watu wetu wamefurahia huduma ambazo tunawapea kama viongozi. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kama gavana wa Meru kukaribisha kila mjumbe ambaye ni wa jimbo la kaunti ya Meru na wajumbe wa national government wakuja tufanye kazi kwa pamoja. Meru iko sawa, na kawaida ya Kenya akukosi siasa hapa na pale, pengine kunaweza kuwa na siasa hii and there, but kimaendeleo ambayo ndio lengo letu tuko sawa, maana hakuna wakati Meru imekuwa nyuma kwa upande wa maendeleo. Tumekuwa tukiongoza kwa development, tumekuwa number one kwa upande wa revenue, own revenue collection, tumekuwa number one kwa mambo mengi sana. Kwa hivyo tukiangalia mambo ya development, Meru ni namba moja. Kwa siasa pia ni namba moja. Kwa hivyo hatuwezi kulalamika kwa sababu ya siasa. Zote zinaenda sambamba.